ya Ujerumani kunaendaje? Tuanzie kule Hispania ambapo Barcelona tayari imemsajili kijana kwa jina Emerson Royal kutoka Royal. Real Betis. Nafanya vizuri sana kijana huyu. Unaona uwezo wake katika timu ya Barcelona uko wapi sana? Na nafikiri Barcelona ukiangalia katika miaka iliyopita ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inatumia sana akademia kuweza kutafuta wachezaji ambao ni wazuri na pia inapa nafasi vijana wadogo. Ukiangalia sasa kana na Ansu Fati wachezaji wengine wote nafikiri umri ni wa jioni na kumtafuta kijana Emerson Royal katika umri wake wa asubuhi imeonyesha kwamba anaanza kutafuta ule tamaduni wa kutafuta wachezaji wachanga watakachukua nafasi ya kina Iniesta, Xavi, Mascherano wakati wameondoka. Yuko kina Memphis Depay wameingia. Memphis Depay amefika. Nafikiri nafasi ni kipaji hiki. Kipaji hiki. Haya, tumwangazie mwingine hapa. Ni nani yule? Moriba. Hapa sasa Laporta amesema kwamba huyo kijana ametoka akademia. Kama hata saini mkataba mwingine wanamweka kwenye ile sajili ya uhamisho. Kwamba atamuuza. Watamachile nafikiri kwamba kutoka katika akademia Barcelona upewa nafasi ya kuchezea timu yenyewe ya Barcelona. Vigumu sasa tumeona wachezaji wengi akina Fabregas wakatua kupata nafasi ya moja kwa moja. Wakajiunga kwingine na akina Hector Bellerin hakuwa nafasi ya moja kwa moja kutoka timu ya akademia kuingia timu kubwa ya Barcelona. Kwa nafikiri kijana Lex Moriba kama amepewa nafasi katika senior team kocha ameona uwezo wake na iwapo atajitangaza basi atapewa mkataba mrefu. Bila shaka tutamwangazia tena Osman Dembele. Nadhani kama Lionel Messi sasa. Messi ndio huyo mkataba wake ulicho mwezi Juni, mwezi mzima amekaa nje. Hakuna mtu anamzungumzia, lakini Barcelona inasema kwamba tunampatia mkataba hadi mwaka 2026 na tumeongeza mshahara. Ni mfalme wewe, tunazungumzia kwamba ni mfalme wa ligi ya Italia ukiangalia ligi ya Serie ya La Liga kule Hispania. Ni mfungaji mabao, ni mpisha na pakua kila viungo kachumbari na ukiangalia ni sura ya Barcelona. Kikosi ya Barcelona kimejengwa pale kando ya Messi kwamba yeye ndio na sema la kufanya na pia na ushawishi. Atasema kwamba kochi si mzuri aende, mwenyekiti si mzuri, watafute mwingine na akipewa mkataba mpya inaonyesha kwamba Barcelona sasa itakuwa bado inaendeleza ile ubabe wao. Ushawishi weka kando mkangaji jamaa mezeka bwana. Osman Dembele. Huyu kijana ana uwezo. Ni kijana ambaye ana mvuto katika timu ya Barcelona. Hivi ataleta mabadiliko gani pamoja na Emerson? Na bado sijamuona Osman Dembele ambaye nimeona katika ligi ya Scotland. Amekuwa na jeraha imemtatiza. Lazimika kuongeza mkataba. Lakini nikimwona Osman Dembele katika timu ya taifa ya Ufaransa namuona Osman Dembele tofauti sana katika timu ya Barcelona. Ule mchango wake mkubwa sana unaona katika timu ya taifa, ni mtu ambaye ni mbunifu, anasambaza mpira, anafunga mabao, lakini Barcelona feel kwamba ameweka kwa upande mmoja. Mifumo labda ingiliani, majeraha inamtatiza, hata wakati wa mashindano yule alipata jeraha, lakini akipewa nafasi nafikiri kwamba akiwa pale mbele na wenzake kina Griezmann atasaidia timu ya Barcelona. Tuangazie Juventus. Cristiano Ronaldo anatamani sana kurejea Real Madrid, lakini sasa hivi kurejea kwake kunakuwa ni mkosi manake Mbappe pia anataka kuingia hapa. Wanakuambia kwamba mwenda kwa haogopi giza. Na alikaa Real Madrid muda mrefu huko ndiko nyumbani. Nyumbani ndio kama nyumba za majani. Huko ndiko anataka arudi. Nafikiri kwamba alikuwa na historia nzuri, alifunga mabao mengi, alishinda tuzo ya Ballon d'Or kwa muda mrefu na kule Juventus ni sura kosa Champions League. Mambo hayo kwenda vizuri, makocha mafuto mara tatu. Nafikiri kwamba anataka arudi mahali ambapo kuna msingi na atashinda mataji. Tumwangazie Haaland sasa. Haaland ndio huyo. Kijana huyu Manchester United inamtaka. Lakini kuna mtu ambaye amesimama kati ya Manchester United na kumpata Haaland. Jamaa anaitwa Nino Raiola. Huyu ni wakala. Raiola, yule ni wakala. Raiola nafikiri kwamba sasa ni wakala wa huyu jamaa. Vilevile ni wakala wa Pogba. Mwaka 2019 maana yule alikuwa anamtaka wa jamaa. Lakini yule jamaa akawa ndio kizingiti kwamba hawamtaki yeye lakini wanataka kijana. Mimi na ushawishi katika wakati wa taarifa wakati wa uhamisho ni mtu anaamua kwamba fulani ataenda wapi ama atabaki wapi. Ni kijana mdogo ili ni jembe ukimwangalia hii ni dhahabu inatafutwa na United lakini nafikiri asilimia kubwa ni kama labda Chelsea wanazamwe zaidi ya United kwa sababu United wanaamini kwamba yupo Zlatan lakini kutoka kule Borussia nafikiri kwamba itabidi muuza hata sehemu ya uwanja ile kiasi cha pesa alizopewa aliweka ile ada ya uhamisho nafikiri kama si Man City ni Chelsea ndio wanaweza faulu bila shaka yote tuangalie Spurs Harry Kane tulimzungumzia jana alisusia mazoezi sasa amepigwa faini. Mhitaji ni mtumwa nafikiri kwamba maangalio umri wake miaka 38 umri wa jioni nafikiri kwamba maisha ya asubuhi ni mazuri kwake amekula mshahara amepata chochote lakini mataji muhimu ukienda katika nyumbani kwake hana chochote hana medali yote ya ushindi anafikiri kwamba kwenda Man City anazishinda ligi anashinda FA hata Carabao na hata Champions League lakini kule Spurs
nafikiri atacheza tu kuheshimu kalenda ya timu. Hadi yule imemtoka. Imemtoka na nafikiri kwamba wakati umefika kuondoka na kumpa adhabu hakutampa motisha kuweza kucheza timu. Tumangazie Mbappe sasa. Real Madrid inamtaka huyo kijana Kylian Mbappe. Unamuona katika mashindano yote amefanya vizuri akiwa kule aliko. Anafanya vizuri PSG. Je, huyo kijana nafasi nzuri ya kutamba katika mashindano ama ligi ya Uhispania ambapo ni Real Madrid. Na naona kidogo wanatamani kumpatia jezi nambari 7 ambayo imeuza zaidi ikiwa na Cristiano. Na wanamchukua kwa sababu ya mauzo. Wakimpa jezi nambari 7 wataweza kuiuza na kupata faida. Lakini kimchezo nafikiri kwamba wakiwa na Karim Benzema katika timu yako uhitaji Mbappe ni mzuri. Lakini alivyosema Zidane ni kijana mzuri lakini bado majivuno na kiburi bado kimeokipo. Nafikiri ni kwamba ni umri ule tu ambao labda anajitangaza, lakini iwapo atatulia na aambie kwamba huyu mchezaji anafaa funge mabao, ukiwa uwanjani lengo lako ni kufunga mabao na kuwasaidia wenzake, atafunga mabao kwa sababu nafikiri Mina Rayola mfano kama Henry mm-hmm. alikuwa kiwango chake alikuwa anafunga mabao mm-hmm. Naam, Mina Rayola ndiye huyo huyu jamaa ndiye ametatiza Manchester United, anataka kumuondoa Pogba, anataka anazuia Haaland kuingia. Huyu jamaa ana nia gani yani? Nafikiri ana ushawishi. Ukimwangalia alivyomtoa Mkhitaryan katika timu ya United akampeleka Arsenal, akampeleka Roma, inaonyesha kwamba anaweza fanya uamuzi wakati wote. Na ukimwangalia Paul Abile, Pogba anavyotaka kuondoka, ana ushawishi mkubwa. Ni mtu ambaye ukiangalia yeye anaangalia mshahara. Angalii wanasema kwamba growth ya mchezaji. Yeye uangalie mfuko wake uko sawa. Ukija na pesa anakuachilia. Kangai. Tumezungumza mengi, sijui kama kuna Pogba. Yeah, ndio huyo sasa. Unajua nilikuwa nimefikiria kidogo alikuwa amesaulika Pogba. Ukienda huyo kijana ana uwezo wa kuelekea ukienda Uganda PSG au Juventus bado. Ukienda Uganda wanamuita Afande Kerekere. Kuna mwekezaji anafanana sana na Pola bila Pogba. Ana uwezo mkubwa. Nafikiri kwamba mali amefika ameangalia United amecheza misimu kama 3-4. Hana taji lolote ambalo atajivunia kwamba ni taji kubwa, na nafikiria pia anaangalia kimfuko. Pogba ni mchezaji ambaye amekaa na Rayola Mino. Kwa hivyo anaangalia mfuko wake una nini, anazafanya nini, atapata nini. Na wakati huu nafikiri akataa kurefusha mkataba wake, inamaanisha kwamba ataachiliwa. Ataachiliwa. Naam. Hivyo klabu yuko tayari kumwachilia. Asante sana Mkangai, nimeshukuru sana kwa kuja kwako hapa. Nisome feedback kidogo hapa ujumbe za mashabiki hapa. Anaitwa Kaka JFC, vyema kwa kejeli na riada, kwani katika mashindano kuna kushinda na kushinda. Man U transfers nimekueleza ise. Hey, ni Waivon hawafai kukejeliwa makabisa, ni wamejaribu sana. Congrats, asante sana Waivon. Mwingine hapa ni Peter kutoka mtu hapa Mkangai, we are all time top scorers. Alifunga magoli mangapi ni total? Haujasema hayo, lazima utuambie ise. Mwingine, this man Mkangai makes me feel happy. Hilary kutoka Kibra, asante sana. Mwingine hapa nasema tupeleke watalii Tokyo, hasa volleyball ai ni matusi ya isi. Austin kutoka Kaburu ni matusi ya isi. Siwezi kusoma hivi. Wachezaji wa Kenya wamejaribu kadri ya uwezo wao. Shabiki mgeni na ngoja Kipchoge, naitwa Rachel. Asante sana Rachel, ninashukuru sana kwa kutazama KTN News. Mkangai, nipatie jumbe zako mbili, wa mashabiki wanasema nini kwenye mitandao. Yuko nasi jamaa tu Kevin Shivoka akiwa Mombasa, anasema kwamba anafalia kipindi. Kisha yuko nasi hapa jamaa tu David Kariuki, yuko nasi msemaji wa UDA, anafalia kipindi, anasema kwamba Dembele wa Scotland tofauti sana. Na yuko nasi pia hali kadhalika hapa anajiita Ken Momuiruri, anasema kwamba tuko mbele pamoja, bila kumsahau Magi Chebet. Na jamaa anaitwa Abraham Regegu ananikumbusha kwamba Shabana imepigwa vibaya sana. Vibaya sana na Fortune Sako, wamepigwa magoli 3 kwa moja. Nafikiri kwamba ni matokeo kutupa. Na pia yupo nasi Sebastian Katete ya mwisho kabisa. Una dia gani mke? Yuko nasi mtu kutoka Chabalungu anaitwa Inspector Chariot. Haya, mtazamaji, ndivyo hivyo. Mama Kimberly anasema kwamba ametazama kipindi vile vile akiwa na Kimberly kutoka Utawala. Hata hivyo, mtazamaji, bila shaka wote nashukuru sana, nikushukuru kwa kujiunga nami katika mashima tangazo haya Zilizala Viwanjani. Mimi ni Jeff Mogire. Tufanye vivi hivi tena kesho, Mwenyezi Mungu akiridhia. Mwenzangu amekuwa Mkangai. Hapa ndipo maskani ya michezo hapa nchini Kenya.